rafiki za wamama. Hakuna referendum tutaunga mkono kama it does not take or have the interests of the women of this country into account. We shall not pass a, approve or pass a referendum kutafutia viti wazee wadogo pale juu kwa sababu walishindwa kutafuta kura, wakawa nje, nao wanataka kuingia kwa serikali through the back door. We are tired of being used. It shall not happen and it will not happen this time around. So nikisema hivyo